serikali imefanya kazi mbaya jana pale mahali inaitwa Othaya. Let's say like this. I think we have freedom of association and freedom of worship. I felt so bad wakati niliona watu tear gas zinarushwa kwa kanisa, simply because the person who is in that church ameenda kuenda ku worship hapo ati pengine what's wrong with some people? How can you throw tear gases to a church where innocent kids are worshiping? Eh? You know, we cannot do that in this century. It's very unfortunate. And you know, if you could have been in other developed countries, the Minister for Interior, the Inspector General, and all of the leadership of police in Central Province, they could have been sent packing. They could have been sacked by today morning. Hii maneno ya kutuambia tu wanachunguza wanafanya nini, hiyo ni vitu hatuwezi kukubali. You put yourself in the shoes of Honorable Rigathi Gachagua. Mahali umeenda kuomba watu wakuja hapo waanze kutupa matia gas ndani ya kanisa. I remember wakati William Ruto alikuwa deputy president alienda Murang'a. It was done to him the same. The same was thrown kwa ile kanisa pale Maragwa, Swini Maragwa. Wakati tear gas tubwa zikaingia ndani ya kanisa, and people were asking why. The same people who are relative now, they were asking that time why. Why are they doing the same to what was done to them that time? Waja watu wakuwe na heshima na watu wengine. Freedom of association waje kuwe, freedom of speech waje kuwe. Na unajua watu wengine wanafikiria ati pengine maybe very different. Maneno hata kwenda kutusi watu kusema nini yeye huwezi upate kura kwa sababu unajua kutusi sana. Wacha tukue na watu wanaongea tu, unasema unataka kura zako. Si kama hii niliona juzi hapa, a parent came here anatoka compare 22,500. Mimi sikujua. Because sisi hapa tukianza kupeana pesa ya CDF, atuulizi mtu wewe ni kabila gani? Atuulizi wewe unapigia nani kura? Atuulizi wewe umetoka pande gani? We don't. So wakati msasi amekuja hapa, akakuja akachukua cheki ya hata nyinyi mlikuwa hapa chini. I think those people were here. I gave that parent akapewa cheki ya 22,500. So Saida amerudi na hiyo cheki ya kuja kaniambia mtoto wake amepelekwa Tenges. Anataka mtoe Tenges muombe nafasi Nakuru West Primary. So you say secondary. Mimi nikamwambia what's wrong with you? We cannot allow upate pesa umtoe mtoto boarding amepita umlete hapa West Nakuru West. Nikamwambia hiyo haiwezekani bwana. Wewe enda tafuta pesa upeleke mtoto yako. Akasema hapana, sina, nilikuwa nataka nikuje ukuje kunipatia. Nikamwambia hapana, hiyo wewe. Nikamuuliza unatoka wapi? Akasema anatoka Kapkure. Wewe unaitwa nani? Wewe ni kabila gani? Akasema ni Mkalenjin. I said you people you don't even vote for me, but I didn't say that kwa sababu unapigia kura akose kupata ile 22,500. Yaani pesa yangu ya mfuko. Mimi ndio nataka ile mtu napea. You cannot come mimi waanze kuniambia nipe pesa. And you know, I don't know why some Kalenjins felt so bad. Nikisema ukweli ni ukweli. Si hata president alienda huku wa Kalonzo. Akaenda akasema ati watu ni amnipigie kura lakini nitawatengenezea mabarabara. What was the difference between me and him? Arabu wakarefrani, not all of them have Kalenjins who fought for me. Who said they don't vote for me? Maana wakata ile clip. Mahali amesema amepata 22,000 ya wasemi. Unaona? Hata iko hapa I will play it for you. Mahali nasema nimempea 22,000 hawasemi. Mahali nimesema atuwe kabila gani wanauliza. Na hii kabila hata sijasema ati kwa sababu wewe ni Mkalenjin upate pesa. Alikuwa amepata pesa. So kama alikuwa amepata pesa, hii maneno ya wajinga fulani wanajimbia huko wanasema ati Arama ni mkabila ameuliza Wakalenjin wasema atende kesi moja niwaambie leo. Sheria inakubali sisi kama tukipeana CDF, inakubali tupeane in regions. Mimi naweza sema region ya pale Kapkure na nini, yeye anatakana ipewe pesa fulani. Mahali fulani kulingana na population ya watu. So nikiuliza wewe ni kabila gani, sijakuuliza ni kabila gani kwa sababu ukosa kupata. Kama ile msasi angekuwa amekosa kupata ile 22,500, when you can say mheshimiwa discriminate against one parent. But this parent yambeta 22,500.
Yeye anataka nimpe pesa yangu. Na sasa nikamuuliza nikamwambia, wacha hata ungeniona kando, si hapa kwa hii watu. How many guardians have assisted? There are too many. Wakati wanakuja hapa, me I don't even care where they voted, but kupata pesa, if you look, I want you to go through this list, muone kama hakuna wakareji. So ndio mtu anasema ati ameenda kusema ati ameandika barua ati nisema nini, hiyo ni vitu ya upuzi hii hatutaki. Hiyo watu ndio wako na ukabila. Kama huko na ukabila, wewe upeleka ukabila yako. Hii ni Nakuru County where everybody lives and it's our right to say where we are. So wao watu wanaweza kuleta maneno ya ukabila, wanasema nini? Kama saa hii tuseme, some people might say that the Arama is not supporting the government of the day, and maybe simply because I'm in Jubilee. You can imagine a situation where the ameenda kuomba kanisa, watu wameenda ametuma tear gas. Am I going to just keep quiet and amali? Why throw tear gas to a judge? Yeah? Those are some of the things you are asking. You are not against the government. Si sasa nimesupport serikali. Nimesema maneno ya president yametuambia that's the positive thing he did, but the negative thing we must say no. The negative issue zile watu narrative wanaenda kusema huko ati mheshimiwa Rama ameenda amepeana amesema wa Kalenjin. I didn't say, I said that Kalenjin man who is removing a child from a boarding to a day school, I cannot allow. What does that mean? That was positive, isn't it? Singemweleza nimwambie leta tukupe 6,000 mtoto aenda hapo kumkataza, hiyo ni ukabila. So I think wacha tuendelee namna hiyo, wacha tuendelee kusaidia nchi. I said William Ruto apatwe nafasi, alikuwa amesema kila mtu anasema scorecard. Wacha tuongoje yeye atupe scorecard. Wacha watu wasianze kumlaumu, tusianze kusema nini, lakini mahali makosa yamefanyika lazima tuseme. And by the way, you don't need to be in the opposition as a member of parliament to point out mistakes which the government is doing. All members of parliament, we are supposed to oversight the government. So it doesn't matter where you are. So we want to see every member of parliament who saw what happened on the League G to come out and condemn, so that we put the government on toes. Thank you so much. Unless you have any question. On the third week February, you mentioned opposition confirmed kwa itakuwa hapa na tumeona ile mambo ambayo ilifanyika hapo jana kule Nyeri. Maybe your message as a leader in this county, ile mambo kuenda maybe ikajirudia, ujumbe wako ndio? I think unajua mimi I don't like saying things I don't know. I just saw some people on social media saying that they will be here. We don't have united opposition. If I'm not there saying that they are coming, then I'm not part of it, isn't it? Then I cannot be part of something which I don't know. I just saw what your DCP is saying that united opposition is coming here. So far, my party leader or my presidential candidate, Honorable Matiang'i, has not told me that she's coming here. So I don't know. If they are coming, I don't know whether they are coming. But if they are coming, then I would only say that waja wakuja wause manifesto yao, and we can't bar them from coming here. But so far, I'm not part and parcel of that 26 because I've not been consulted either as a Jubilee member of parliament or as a party. We are not aware. This gentleman here is from Jubilee. He's the chairman of Nakuru Town West chairman. And they say, I don't know whether he's aware. It's not we have not been consulted. So what about Abuja? We don't have a problem, but I'm not aware. Principals wanasema the president amesema watoto waende shule hata bila pesa without anything, but some principals wanalalamika kwamba wanakuwa auction hakuna pesa. Sasa what works on kama umefanya nini? How do you get new students? You get new students before you even start feeding them. You start getting auction. You know, let the principals. This is what the president said. The president said that we dispatched 43 billion. He said we have dispatched 43 billion to schools. That's what the president said. So what the president is saying, continue spending the 43 billion
in the one which has been sent to you, as parents make arrangements to pay. That's what I started by saying. The president has not abolished issues of fees. The president has already said that we have sent 43 billion. Continue using the 43 billion as the government or as the parents, like CDF. We received money just yesterday. We are home to with the balance. So what the problem if the students are admitted, they continue using the ones they have received as we get this ones. So those principles are just trying to be mischievous. Hakuna mtu amekuwa auction. In any case, how do you start getting auction when you have not even bought the food which the kids are home to take? That's a lie. Just like this one, they were saying that I was home to as a teacher. I didn't ask anybody. We are there to do the right thing. Day school, head teachers should know day schools, they are free. They should not ask any child anything or that child to end up some. And in any case, hata mtoto ameenda huku already 22,000 imetuma kwake. Why do you want to chase away a child for because of 6,000? Already umepata 22 yake iko huko naye. Najua kila mwalimu day school, secondary schools, they get 22,000 per child. So if the child wametuma hata nusu ya hiyo because they said they have sent 50 half of that, that's 10,000. One mtoto ataingia mara ya kwanza na hiyo 10,000 hiyo. Waende waongoje bwana, wasipete siasa sisi. President amesema very clear, we must follow the instructions of the president. And I'm happy president amesema kama mimi nilikuwa nimesema hapa, mimi ile kitu nilikuwa nimeona hata yeye alikuwa ameona hivyo. So waje walimu wasipete siasa. Sina swali tu moja. Kuna wasiwasi kubwa sana kuhusiana iwapo Gachagua atakipenda. Kwa nini asitembee? You know, let me tell you my friends. Kukataza mtu asitembee cannot make you win against him. Sasa, how many times have we seen people here talking a lot of rubbish in Nakuru Town West? I've never heard them from talking and I've been winning. Sasa, Rigathi Gachagua akikuja hapa, wacha akuje. Kwa nini asikuje? Let him come. And in fact, I was telling that people, nilikuwa nimeambia ile coordinator yake Saida alinipigia akasema tumesikia Rigathi Gachagua akikuja. Nikamwambia hakuna kitu kama hiyo. Even if he comes here and calls me aniambie mheshimiwa uko wapi? Nimwambie niko kwa nyumba. I will invite him to come and take tea in my house. What's the problem? You can come and take coffee ndio aingie afanye kazi yake. Akimaliza akuje nimpaie lunch aende. Kila mtu akikuja hapa atakuwa anafanya hivi. Because we must have some freedom of speech, as the consumer say. Freedom of speech or worship of even doing anything. Hatuwezi kusema ati Rigiji hawezi. But Rigiji kama hii watu yake tulikuwa naona wanaongea maneno mingi. Wanaanza kusema sijui Susan Kihika. Susan Kihika anatokea wapi? This thing happened in your time. When Susan Kihika ni kama na ya nyinyi. Why are they talking about her anyway? In that speech, what you are DCP, those are the people who can now make what waanze kufikiria otherwise, waanze kuleta shida hapa. Because I could see them talking about Susan Kihika. What did Susan Kihika alikuwa utaya? Why are they talking about her? You know, that is being, I don't know, I don't want to use a bad word, but it is not fair. Mundu anaanza kusema anasema ati Susan hiyo anakuja hapa. Ni wakati gani Susan amesema Rigiji asikuja hapa? Ama mmeona amesema? Alikuwa ajui kama anakuja 26. Hata mimi sijui. Why are you talking about Susan Kihika na tarehe ya 26? Let's not tusianze kupayuka kusema ile video itafanya watu wengine waanze kuuliza maswali kwa nini. Don't forget that Susan Kihika ako na wafuasi yake pia. Ako na wafuasi. So when you started daring that unataka atutakuja tuone unafanya nini na yeye hajasema, Susan has not banned anybody from coming to Nakuru. Why are they talking about that? Mtu unatueleza unasema ile vitu unaenda unarara unaota unaamuka unaanza kuongea. Let's not do those things. Rigiji will be allowed to come to Nakuru wakuja atembee vile anataka. Lakini kuanza kusema ati Susan tutaonana na wewe utaona kama Susan amefanya nini. Some of us we are supporters of Susan Kihika. So when we hear you unaanza kutuletea hiyo we ask why. And in any case Susan is our governor. We cannot want our governor to be married by a few people who want to talk that you are onekane. You know in Kenya the problem which we have. Ni wale watu wanaenda wanaongea kama wale nilikuwa naona ya DCP wanaongea maneno mingi, alafu wanatumia watu yao wanawaambia sisi hapa tumekaa kabisa. That is not the way to go.
Kama watu wanakuja hapa, sisi tutakaa, yeye akuja atembee. Susan Kika hakuna kitu amefanya. I really feel bad when you find somebody that analeta jina ya mtu kutoka nowhere. This person yako na watoto, hii mtu wako na wafuasi, hii mtu wako na dini, yako na familia yake. Alafu unaanza kumpaka matope kusema vitu vingine zile hajasema. Let's stop that nonsense. And do what you are DCP. Sisi tunasema waje wakuja watembea. Hakuna mtu anauliza. And that one I can bet. I can even tell you for free that Susan has nothing to do with Rigiji coming here. Hawezi kusema Rigiji asikuja hapa kutembea. Ya mwisho mheshimiwa, kuhusiana na channel ya Jubilee. Kuna vile mmejiandaa kidogo sababu na pia chama singine ameweza kujiandaa. Sasa tumejiandaa sana bwana. Sio uliona tu tulikuwa na NEC. Unajua mimi nakaa NEC because I'm the National Assembly week. So I have that privilege of sitting at NEC. Sisi juzi tumekuwa na NEC meeting. It was chaired by Uhuru Muigai Kenyatta, and in attendance was our running presidential candidate Honorable Fred Matiang'i. Hiyo kitu tumekubaliana maneno ya matusi, hiyo tumesema hatutaki. Na sisi tumejiandaa, tunaendelea kueleza watu. Unajua kura ni kueleza watu unaenda kufanya nini. Sisi tunaeleza watu vile tunaenda kufanya kazi. Na hii kazi tunaenda kufanya ni hiyo unaona mnafanya hapa ya pasa. Ni kuongea na watu. We are going to open our offices here. Already we have one office in Milimani, and we are going to open another one in 58 in Naka. And the two offices will match. I go to those people who have opened offices. We are going to talk. Even the deputy party leader, Matiang'i, is aware that tutaita watu kuja tuongee so that we can have one office ya county. We are recruiting members. We are recruiting aspirants, and we will field candidates in all the 290 constituencies and the 47 counties. We are going to fill for the time being. That's what we are saying. But as united opposition, we will urge, once we are going to meet, we are going to urge the party leaders that we do zoning so that in Nakuru Town West or Nakuru Town East or whatever place, we cannot field 2 candidates from united opposition. We will only field 1 candidate, who the most popular candidate will represent united opposition. And that is what the president is saying. But you know, as a party, we can't tell our members that we are not filling the candidates. We tell them we are filling all the candidates, and once we sit and agree, we will be guided by our principles. So far, our principal, Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, is he has given us instructions that we open offices everywhere. We have a new chairman, Honorable Kemosi, Vincent Kemosi, who took over from Torome. We have Orekenta, who took over from Kioni. And we are going to impress everybody, everyone. Hakuna mtu anaenda kusema ati kwa sababu mimi najua so and so nataka nipewe ticket ndiye niende kusimama, kwa sababu hata ukinijua nikupe ticket, you not tell me because you are not popular on the ground, you go home. So people will compete. People will compete. Even in Nakuru Town West, we have candidates who are vying for the seat of an MP. I will be there part of the mouth with them kwa maneno ya nomination so that nipate ticket just like anybody else. I will be there part of it. So I'm inviting those people wanataka kusimama kiti ya Nakuru Town West ticket. Na waambia karibu sana. Wakuja tukutane, nikiwashinda, wakinishinda tutaendelea kukaa hivyo. Unajua watu wengine wanafikiria atusimama kura ni chama, si chama, ni maarufu yako ile uko nayo kwa ground. Na hata siku nyingine nikaambia watu, unajua wakati ya kura huwezi kuja hapa for example huko kuja usimame hapo useme unataka kiti ya West na Nakuru Town West na watu wa kuangalia watakutandika tu. Si ati ni ukitandika useme ni alama kutandika ni raia, because they also know that I've done a lot of things. So ukikuja hapo waanze kukangana unataka jumla kuambia wewe ni nani, umetoka wapi, utatandikwa hapo wakati hakuna kutandikwa inakubalika. So asiwekani na kuta wewe sijua kutandikana hivi. Ukuje tu ukitarajiwa ukuje kutandika. Asante.